Yes, sir. Chabonda. Amalaya kuma kona ninjala. Mene nyumba majabonda. Ata shava mabagi. Godiweyo chabonda. Kuma kanisa kwanti. Malawi kuma futika. Mofesi mwaku. Mofesi kandala masambiri. Umasishava bonda. Alifaya bonda. Tazo. Chabonda. Ahudi wapondele za mezi. Malawi ya danda. Planta ya. Ya danda. Nzuzo chitipa. Ngata peli kuma. Ngata nda ulasini. Yuma pulisa ya ponda. Kote ndiye kuimba panu. Lila makalo wa koti. Tia ngane wino kuino. Kuti mezi. Waisha papaji. Faya poni. Sawa ni Malawi. Chapunda. Wapondi reza mezi. Chapunda. Wapondereza mezi. Tapa Malawi. Hiya matifira. Baka na kuba mezi. Kwenika mungolo. Hataba wala ndolo. Kwa mekati dolo. Hatusamira polo. Hakujana chapunda. Wabajima nga iwe. Usagane. Kuchakula mpa. Mpaka sima inadura. Posa uzane. Wacha ziwa mezi. Wacha hapa ndikinyimani. Chapunda. Chapunda kai.